No. Shame, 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 ching. Shame, shame, ching. I love you. Aki wewe shame. Unanimalizanga. Yeah. Sema. Wa. Na shame shuko na vitina. Kwani ilikuwa mbaya? Aya. Shemeji, kwani iko kiti kukota? Sasa shemeji, kama unaniambia tunani mchomba na kocha kwa matandiko kweli. Kwani kiti kukota? Sasa kuna watoto wa sita. Hapana. Sasa ndio nakwambia kwa tamu, kwa sababu kama yuko na watoto wa sita, watoto wake wote nasikia wote ni wasichana, maana kwa choko matandiko. Hata kuna wasi, si wanne wameoleka. Hapana, naona mtu anapatikana, naona mtanga tu vitu nje. Hata mimi sijui. Nisume pale pitii. Yeye amemfukuza. Siko ni kwake. Kwani mchomba anapikwa na pipi? Sanjipe anafanyaga mchomba vibaya. Asanjipe anafanyaga mchomba. Sasa akimfukuza nataka aende wapi? Na mchomba hapo sini kwake. Network inasumbua. Unasemaje? Shemeji, unasemaje? Hello? Sasa sitasikia vitina na hii simu inasumbua. Hello? Hello? Network yako ni mbaya shemeji? Aya, songa kwa karibu kwenye network kitoko. Nakusikia. Hello? Sikusikia hata. Songa penye network hii karafu tuongee shemeji. Vitina ilikuwa imeshika, sasa simu imesumbua. Aki kweli. Inauma. Hata sikusikia tena, imekatika. Sawa.